Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tunaendelea na taarifa zetu za siku hii ya leo nikiwa na mwenzangu Nancy Onyancha na Ann Wangeshi ambaye anatupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na mtazamaji, kwenye makala ya kazi ni kazi, kwa wasiopenda kulea nywele vichwani utawapata kwenye vinyozi wakipunguza nywele zao hadi kiwango wanachohitaji. Ni kazi ambayo ilidhaniwa kuwa ya wanaume pekee, lakini wanawake pia wamejitosa katika shughuli ya ukataji nywele ili kujipatia riziki. Frederick Mwoki alitangamana na Grace anayefahamika kwa jina la utani Baba Queen na kuandaa makala yafuatayo katika kazi ni kazi. Ujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye makala ya juma hili ya kazi ni kazi. Na kwa waliobobea wanasema kwamba kazi ni ngazi. Katika ulimwengu wa sasa, wengi wameendelea kukumbatia maarifa tofauti tofauti ili kuhakikisha angalau mkono unafika kinywani. Na kwenye makala ya juma hili nitakuwa nasemezana na binti mmoja ambaye amekubuhu katika biashara ya kinyozi katika jiji kuu la Nairobi. Karibu. Kwa majina naitwa Grace Andreko, aka Baba Queen. So guys, nimekuwa nikifanya hii kazi for it's almost 7 years, yeah. Na nilianza hii kazi, nilienda shule, by then nilienda college Kisumu Poly, yeah. So vile nilimaliza nikaenda Homa Bay, nikafanya Homa Bay like 1 year. Toka hapo hivyo nikakuja huku Nairobi, ndio mimi hapa leo. Nilikuwa a salonist. So kuna chenye li happen siku moja nikisonga mama nikabweka nikasema hapana. And then hiyo salon ilikuwa na barber shop pia. Sometimes au ma barbers walikuwa naniita na washare customers na washika mashini. Nasema hey, kitu sinaweza hata mimi fanya. Juu sioni ikiwa ngumu, huh? Within dakika kidogo nakuwa naona washamaliza. So nikasema hey, maybe I can try this, eh? Ndio nika change mind kutoka kwa salon nikaenda kwa kinyozi. Kama kwenda tu college nisomee vizuri nijue. Changamoto ni mingi. Najua mimi ni mwanamke yenye niko nafanya hii kazi. Si rahisi kudeal na wanaume. Kuna wale genuine na kuna wale wenye wanaweza taka kutumia. So there's a lot of challenges here. Suluhu ni ile tu naelewa mtu. Unajua kwa hii life you need to understand people. Waelewa, unaelewa chenye mtu anataka. Ukishajua ndio unajua vile uta approach umsei. Wezi kwa ati umsei anataka hivi na hivi, eh? No approach ki different. You have to know how to deal with people. Biashara kinyozi si ngumu sana. Unafaa kukua na mashini. We mwenye ujue kunyoa. Usiamuke tuwe tunda kufungua. Okay, siti lazima tuumjue like we employee watu wenye wanajua kazi. Wenye wanaweza maintain customers, yeah. And then, duka. Just like that. And you're good to go. Capital yako iko sawa, I mean. Mimi niko na mtoto na niko na familia. Kuna watu wenye wako high school, mimi ndio nawalipia school fees. Na niko na mtoto wangu anasoma kwa shule mzuri. Na nyumba yangu mimi ndio nalipa everything. Yeah, mimi sina sponsor mahali, mwenye ananisponsor maisha. It's me. I sponsor myself. Kazi ziko mingi, ni wewe jitume, amuka. Look for something that you can do. Huh? Najua saizi kazi ni ngumu kupata, but ukiwa na hizi kwa mkono unajua kunyoa, unajua kusonga nywele, unajua kufanya hizo kazi za mkono. Uwezi kosa ka 50 bobe yako ya kununua kitu. Tusitegemee serikali pia sana. Ni sisi tujitegemee, tutoke nje, tutafute, tufanye vitu kaa hizi na tutapata pesa. Kutoka service yangu utakuja Nairobi Town CBD, Kenyatta Avenue, Pioneer House, Meza 9 Floor, Room 1. And then kwa social media handles zangu, Instagram, Baba Queen. YouTube Baba Queen, Facebook Grace Ann Orieko, and then TikTok Baba Queen. Ni bayana kuwa mfuata nyuki hula asali. Bila shaka amekuwa ni Grace ambaye amekuwa katika hii biashara ya kinyozi kwa muda sasa, lakini anakumbusha kwamba kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Habari ndio hiyo. Hadi makala yajayo ya kazi ni kazi.